kweli mimi nitakuwa ni mtu kushinda tu humu ndani. Kuna muda na misi niwe na marafiki wa kucheza nao, marafiki wa karibu wa kunifariji, watoto wenzangu. Mimi nakuwa nafungiwa ndani tu kila siku. Yaani kwa hali ninavyoiona humu ndani, naweza nikajikuta nakaa kila siku peke yangu humu. Itabidi nifanye mpango, niwe na plan B. Ikiwezekana niweze kuwa natoka muda ambao mama anaenda kazini. Nitoke humu ndani, nitoroke nende nikacheze na marafiki zangu. Sisi kuwa nashinda peke yangu tu ndani, nyumba kubwa hii. Wao waenda kazini, mimi nabaki nyumbani peke yangu. Aka nashukuru sana. Yani hiki kitu ambacho nimekitengeneza ni kitu ambacho kinakwenda kuangusha ufalme wa Okara. Kwa kweli siwezi nikasahau miaka 20 nyuma. Yeye ndio aliyenyang'anya eneo langu. Alivunja maeneo yangu yote, nilikuwa na miliki eneo kubwa sana. Mfalme Okara kwa baba wake alijifanya mjanja, akavunja eneo langu na kunyang'anya mali yangu. Kwa hiyo hiki nilichokifanya, nimeenda kufanya nilipiza kisasi, tengeneza albino. Nashukuru Mungu albino amekuja salama duniani. Sasa huyu albino hatakuwa kawaida. Atakwenda kuvuruga kabisa ufalme huu wa Okara. Kwa hiyo naenda kulipiza kisasi changu, na kisasi lazima kilipizwe. Mwanangu Junior, mwana mfalme, kwanza awali ya yote ningependa kukupongeza kwa kuweza kumlinda vyema mama yako Malkia mtukufu kipindi ambacho mimi nilikuwa nimekwenda vitani. Kwa kweli umefanya kazi kubwa, umeonyesha kweli wewe ni mwanaume. Nikupongeze kwa hilo. Asante sana baba kwa kuweza kuona mchango wangu wa kuweza kumlinda mama katika kasri. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa na hofu sana. Kipindi umeondoka nikajua kabisa utakuwa umekufa kwenye vita. Lakini kurudi salama, hii inaonyesha kwamba ni kiasi gani wewe kama mfalme vipi tena Junior? Mbona wamumunya maneno mala nyoki tosha maneno. Mfalme wa Okara, so unashindwa kuongea kweli? Vipi mikakati ya hapa kwenye kasri ilikuwa inakwenda vipi? Na wewe kama msimamizi niambie ripoti, mambo yalikuwa yanaendaje hapa? Samani baba, ilikuwa ni kigugumizi kidogo, nilikuwa nangata maneno. Lakini kila kitu hapa kwenye kasri kimekwenda vizuri, tumeweza kusimamia vizuri kweli. Kwa kweli nashukuru Mungu, hatukuweza kupata madhara makubwa sana. Manake kuna gadi ya walinzi ambao ilikuwa upande wetu, ilikuwa tulinda. Kwa hiyo kila kitu kwenye kasri ilikuwa kinakwenda vizuri. Sioni kama ilikuwa changamoto yoyote ile baba yangu. Safi sana. Napenda vijana kama wewe. Yaani umeonyesha kwamba wewe hata siku mimi nikiondoka hapa unaweza ukaisimamia hii kasri vizuri na ukaiongoza. Nikupongeze sana kwa hilo. Sawa baba yangu, lakini nilikuwa na ombi moja baba yangu. Kuna kitu nataka nikwambie. Wewe ni mwanamfalme bwana, huna haja kuwa na hofu yoyote. Mimi ni baba yako, wewe niambie tu. Mimi nitakusikiza. Ulikuwa hata kuniambia kitu gani mwanangu? Ujue nini babangu, mimi hapa kwenye hii kasri napata kila kitu. Yaani nawapongeza kwa hilo, napata kila kitu, mahitaji yangu yote muhimu nayapata. Lakini ukiangalia baba, mimi ni kijana. Sasa kuna vitu vingine ambavyo nakuwa na vimisi kidogo vya ujana. Junior bwana, wewe sema tunaenda straight kwenye point bwana. Naona unazunguka sana. Unataka mwanamke? Haswa baba, yani ukiangalia kwenye kasi hili kweli napata kila kitu, lakini sina mwanamke. Na ukiangalia mimi umri wangu unaniruhusu kabisa, mimi ni mwanaume kamili, na mimi nahitaji pia kuwa na mwanamke ambaye naye atakuwa ananiliwaza, atakayekuwa ananishauri. Au unaonaje babangu kitu kama hicho? Nakuelewa sana mwanangu Junior, nakuelewa sana unachokipitia, lakini mimi na mama yako tunakuandalia kitu ambacho kiko bora. Unajua wewe ni mwana mfalme. Hauwezi tu kuwa na dandia wanawake wa mjini ambao hata hawajui kuoga. Unabidi upate mwanamke ambaye ni wa hadhi yako, mwanamke ambaye atakuja kuishi kwenye kasri la mfalme mtukufu Okara. Kwa hiyo usijali hilo swala lako, niachie mimi nitalifanyia kazi. Usijali kabisa mwanangu, utapata mwanamke ambaye ni mzuri, mwanamke wa hadhi yako. Manake ukijichanganya kwa wanawake wa mjini, watakuja wakupulule kila kitu. Mwisho wa siku kabaki hauna kitu, ukawa picharolo. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini naomba nipe muda nitalifikiria. Sawa? Okay sawa baba, nimekuelewa.
Jamani, yani unajua kuwa mtoto wa mfalme ni la kweli. Yani angalia, mtu anapewa ngoma, anaruka na enjoy, watu wanakata mauno mbele yake. Yani I wish ningekuwa mtoto wa mfalme. Ala, kumbe na wewe una mawazo kama ya kwangu. Hizi ngoma za kachewa zinachanganya kweli yani. Yaani kuwa mtoto wa kifalme ni la sana ndugu yangu. Tuendelee kukaza buti, tukomae tuna hizi kazi za ulinzi au mengine tuachane nayo jamani. Sawa, lakini sio kwa huo mdundo jamani. Ukiangalia inachanganya kidogo.